Yeah, hello guys, and of course it's the one and only Dalmasvela aka Madam Betty Mouth in the house. Guys, karibuni sana hapa Mutembei TV. Leo tuko hapa street along Umoja Highway. Habari yako? Nzuri. Kwa wale ambao hukujui kwa majina unaitwa nani? Okay, mimi naitwa Rita Edwin ama Amin. Ama Young Lunya. Yeah. Okay, Young Lunya, juzi tumeona pale our president William Ruto aliweza kusema the next time watu wanaenda ballot, aliweza kusema angependa sana kukuwe na deputy president ambaye ni female. Unaweza sema nini kwa hayo jambo? Okay, mimi venye naweza sema Ruto ameanza mchezo wa kusambaratisha wa Kikuyu kwa sababu kuwa alishapata term ya kwanza. So anajua obvious 2027 haizitoka. So anajaribu kuchanganya Didi Nyoro na Gashagwa. Sasa hii central alakura mtu anaweza simama kisiasa. Juu kama mtu kama Gashagwa hata hizi mobilize watu hata kama tuseme hata akiwa comedian na hizi mobilize hata 10 people. In fact our DP anabonga ni kama ni principal fulani au kashule fulani huko mtaani huko. Okay, so Wakikuyu wamesambaratika, walikuwa nafikiria hii serikali ya UDA itawa favor but imekuwa msimeno kwao. First of all, Mkikuyu kimkataza kunywa pombe, juu hata kura Mount Kenya utapata. Mkikuyu ukimpandisha mafuta, juu hata biashara haizi fanya, na Mkikuyu ndio amelidi kwa biashara Kenya. So, Ruto Kenya ajaribu kufanya, ajaribu kugonganisha Wakikuyu. Kama juzi tunaona penye alifanya, Margaret Wanjiru ni mtu wa Mount Kenya. Lakini sasa saima, Margaret Wanjiru amekaa pale over 15 years. Lakini leo hii anaambiwa, pale penye yako, ni shamba ya Kenya Railway. Kwani wakati Kenya Railway kimkombolesha, hawakuwa najua ni ya Kenya Railway. So Kenya naweza jaribu kusema Ruto aache kuturudisha maisha ya kitambo. Sasa hii Wakenya wamefocus na Wakenya ni wajanja. Shida ni ya kuwa Mkikuyu yowe game ya side moja anashikilia mtu mkono, lakini this time alishikilia mtu mbaya mkono. Alishikilia panya mkono. Na hii panya ukishikilia mkono iko na meno na kung'ata. So vile naweza sema siasa Mount Kenya sasa hii imerudi chini. Mount Kenya ina need time like say, let's say like 2032. Ndio Mount Kenya sasa hii inaweza kujitokeza mtu. Kwa kuwa sasa hii Mount Kenya yenyewe imesambaratika. Sasa kwa kuwa Mount Kenya umekuwa ukiuza pombe siku zote. Leo hii unaambiwa hiyo pombe lazima urenew license. Na hiyo ndio basic needs zako za nyumba kwa kusaidia watoto wako kutoka pale. Sasa leo hii Mkikuyu amekaa pending. Mkikuyu amekaa ni kama amenyeshewa. Mkikuyu amekuwa ni kababoon sasa hii. Sasa hii sio ile tumbiri inaweza ruka kwa kila mti. Sasa hii hakuna mti anaweza ruka. Mti zote Raila alipaka alishapaka salad zinateleza Mount Kenya. So mimi naweza sema siasa za Mount Kenya zimedidimia. Na saa ile nguvu yenye tuko nayo saa hii ni sisi kama ODM. Inafaa tushikane at least pia tuachukulie tu moja huko huko kwa Mount Kenya ili tuweze kumpatia kipaji. Na already tuko sawa kisiasa, kura tuko nazo, lakini Mount Kenya kila wakati wanashindaga kituambia hao ndio wako na kura. Lakini sijaiona kura za Mount Kenya. Kura za Mount Kenya unasikia tu unajua Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Kwa nini Tharaka Nithi iko na watu milioni ngapi kuliko Wakenya wengine? So Kenya naweza sema saa hii ni Wakenya washikane, tuache siasa za ukabila. Mount Kenya iwezi lead Kenya peke yake. So mimi Kenya naweza sema kulingana na Ruto ana fail. Uwezi patia saa hii mwanamke 78%. Mwanaume unampatia 22%. Ukipatia 22% kama mwanaume kumaanisha mimi nikienda kutafuta kibarua nikose, sitakuwa na amani kwa nyumba. Bibi ataniona I'm just a bogus guy. Sasa imebakia maisha wa Kenya sasa hivi yenye Ruto ameingia, imebakia sasa wanaume hatuna nguvu, wanaume tumerudi kuwekwa kwa manyumba. Instead mwanaume akuwe the head, sasa hivi mwanaume ndio the tail. Na haifai kitu kama hiyo kwa sababu hii uongozi Ruto aliingia na kanisa. Lakini sasa yeye ndio anapiga kanisa vita. Ruto mwenyewe amechukua pesa alikaribisha wazungu hapa. Wazungu akampatia pesa ushoga. Pesa ya kusema ushoga idumu. Sasa ushoga kudumu, yeye mwenyewe ameoa akona mke first lady. Mbona hakuwa Gashagwa? So mimi naweza sema Ruto amefail na ajibadilishe. Kwa kuwa sasa hii ni second year and yet we have seen nothing. Kama sasa unaona barabara sasa hii, angalia drainage ndio hizi. Watu wanashinda hapa the whole day. Kama hapa asubuhi watu wamekuwa kiclean hapa, lakini hata ukiangalia hakuna kitu imecleaniwa the whole day. So hii ni pesa tunakuliwa. Na hiyo ajira pia kupata hata kazi ya cleaning lazima kuwe na ghost worker. So sisi hatutaki kitu kama hiyo. Sisi tunataka tukue one sound as Kenyan and black person. Mimi venye najua kulingana na masomo yangu najua black person ako na power. Ndio kwa maana hata mzungu anamuogopa. Ndio kwa maana one day Martin Luther King akasema a black man gonna rule. Sisi tukafurahia. Ruto alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda kwa sababu Ruto alicheza kisiasa kama mtu mchangamfu. Alibaki baba 207 akaambia baba nataka ustick tu kwa hii
tuchukue kitu. Baba naye kwa kuwa ni ana roho huruma akaona pana damu zitamwagika mengi. So mimi naweza sema sasa tumepata a dictator president. Na tunaweza omba sana ile maombi aliomba kaingia pia the same wale pastor pia muombe abadilike akuwe as a good president. Aache kugonganisha wa Kenya. Sasa anagonganisha wa Kenya. Amedanganya wakale watoke Eldoret wakuja tafute kazi Nairobi alafu sasa yeye anaanza kugrab maploti zao. Unaona? So kumaanisha tuliandika muizi atakuandika kiongozi anaweza tusaidia. Ni asante kwa hiyo lakini. Nashukuru. Okay,